Mtazamaji, mzozo kuhusu umiliki wa kipande cha ardhi baina ya serikali ya kaunti ya Nakuru na kanisa Katoliki unatishia ujenzi wa kituo cha elimu ya Chekechea. Wakazi na viongozi wa eneo hilo wanadai kuwa mzozo huo ulianza miaka michache iliyopita baada ya chifu wa eneo hilo kuliagiza kanisa Katoliki kuondoka kwenye ardhi hiyo. Wakazi walizima jaribio la kanisa hilo la kuweka ua kwenye ardhi hiyo inayopakana na shule ya msingi ya Kinungi katika kaunti ndogo ya Naivasha kusubiri utatuzi wa mzozo huo. Hata hivyo, kanisa hilo linadai kuwa lina stakabadhi zote za kisheria za kumiliki ardhi hiyo na liko tayari kutafuta usaidizi wa mahakama. Sasa ile shida ambayo tuko nayo ni hii. Unawezaje chukua land ambayo belongs to public, ambayo hiyo land ni ya county government of Nakuru, kwa sababu ECD na Damside ni devolved. Alafu unatuambia ati serikali kuu imekupatia land ambayo is supposed to be managed by the county government, alafu ikapatiwa kanisa ambayo ni private, ijege nyumba private. So sisi diposa tunasema ya kwamba land ambayo imechukuliwa hapo irudishwe. Vile tumeona ya kwamba even the process ambayo imefanywa it is illegal. Inga, mambo ya shamba letu ili tupeane mahali, kulikuwa wakati wote tunakutana kunakuwa na hiyo minute inatekeleza ya kuonyesha hivyo tumesikizana. Kwa hivyo tulikuwa tunauliza watoe hizo minute zile ziliwapatia hiyo proti. You see? Lakini hawana minute yote, wanasema ati walipewa na national government. Sisi tuko na huzuni sana. Wakati tunasikia ni kanisa inachukua shamba la umma, tuko na huzuni sana kwa sababu tunashindwa. Kanisa inafaa kuwa ikiongoza ama mstari mbele kutetea haki za wanakijiji, si ndivyo? Lakini kwa sasa kanisa ndio inaongoza kuzifinya. Sasa tunasikia huzuni sana, tunashindwa. Kwani hii kanisa inafunza maeneo, inafunza malengo gani ya kidini?